Mzee maarufu kutoka katika nchi hiyo ya China kwa hivi sasa ambaye jina lake anaitwa Lui Ji, yani kwa tafsiri ya Kiswahili anaitwa bata aliyechomwa. Alipata umaarufu mkubwa sana katika nchi hiyo ya China baada ya kukutana na mchekeshaji na mtangazaji maarufu katika nchi ya Marekani. Huyo anamuita IShowSpeed wakati katika ziara yake 2025 nchini humo. Sasa kuhusu mwamba Liu Ji, yeye jina lake limetokana na nini? Liu Ji ni jina la heshima linalotokana na upendo wake wa chakula maarufu sana. Chakula hicho kinaitwa Rongchang ambacho kinajulikana kwamba ni bata aliyechomwa au bata aliyeokwa katika kiowevu. Mzee huyu alijulikana kwa upendo wake wa chakula hicho na alikuwa ni maarufu sana katika eneo hilo. Wengine kwa hivi sasa wanamuita Uncle Speedy. Katika shughuli za kijamii na kitamaduni, mwamba alikuwa akipenda sana kula bata huyu ambaye amechomwa. Lakini makutano yake pamoja na IShowSpeed, wakati wa ziara ya IShowSpeed katika nchi ya China, alikutana na Liu Ji katika miji ya Rongchang ambako huko ni makutano ya uvutiaji mkubwa sana wa watu wengi kusambaa katika mitandao ya kijamii, ambapo walionekana wakiwa wanashirikiana kwa vyakula vya kienyeji, lakini pia walianza kuzunguka katika utamaduni wa Chongqing. Tukio hili liliweza kuonyeshwa mubashara katika live stream ya kwake IShowSpeed. Lakini pia mshikamano wa kitamaduni kati ya kizazi hichi kipya na mitandao na pamoja na mzee huyu basi imewafanya watu wengi kuzidi kumpenda mzee huyu katika nchi hiyo ya China. Mwamba kwa hivi sasa anazidi kujipatia umaarufu na umekuwa ni mlango na mchango mkubwa sana katika nchi ya China. Baada ya makutano ya Liu Ji na IShowSpeed, aliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kama vile mwakilishaji asiye rasmi wa vyakula vya Chongqing. Alianza kushiriki katika kampeni za kutangaza vyakula vya China. Eneo hilo kwa hivi sasa ni mtu ambaye anathaminika sana. Kwa hiyo IShowSpeed kufika katika nchi hiyo ya China kwa hivi sasa imeweza basi kumpa hata mtu mmoja umaarufu ambao umaarufu huu ni wa dunia nzima. Kampeni hizi zimekuwa ni kampeni ambazo za kutangaza vyakula vya Kichina, vyakula vya kijamii ambavyo basi anasisitiza kwamba vina umuhimu wa kuhifadhi na kusherehekea utamaduni wa vyakula hivyo vya Chongqing. Yaani kwa kifupi, mwamba kwa hivi sasa ana kauli zake maarufu. Mara tu baada ya kurudi Rongchang, yani baada ya kurudi katika sehemu inaitwa Rongchang na kushuka station, alikaribishwa kwa furaha kubwa sana na kushushwa na vyakula vingi ambavyo watu wengi waliokuepo pale walimchukulia kama superstar. Walimlisha vyakula tena kwa shauku kubwa sana. Kisha akapiga kelele kwa msisimko, tangaza vyakula vya Chongqing kwa dunia nzima. Yani yeye ndo alisema hivyo, kwa namna ambavyo watu wengi walichukulia kama vile mwamba sasa ni influencer wa vyakula, ni influencer ambaye atakuwa anavitangaza vyakula hivi katika hali ya dunia nzima. Sijui itakuwaje mpaka kwa hivi sasa, lakini katika nchi ya China wanampa heshima sasa. Kwa sasa Liu Ji anaendelea kuwa ni maarufu katika nchi hiyo ya China na kuchukuliwa kama vile mfano wa jinsia wazee wanaweza kushiriki katika utangazaji na utamaduni na kushiriki katika mambo mbalimbali ya kizazi kipya kupitia mitandao ya kijamii. Kwa sasa ni kama Doto Magari katika nchi yetu. Yaani yeye ni influencer na analipwa vibaya sana. Yaani kwake IShowSpeed kufika katika nchi ya China pia ameweza kumtengenezea mtu mmoja ajira ambaye hatujui katika kipindi cha nyuma alikuwa anafanya kazi gani. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.